Lakini kwanza ni bayana kwamba zaidi ya wanafunzi 88,000 waliopata alama ya C+ kwenda juu watajiunga na vyuo vikuu. Lakini swali ni je, ni nini kitatendeka kwa 33,000 ya wanafunzi waliopata alama ya E kwenye matokeo ya KCSE? Cecilia Wakesho na taarifa hiyo. Solomon Kinyanjui ni mmoja wa watahiniwa 33,000 waliopata alama ya E kwenye matokeo ya mtihani wa KCSE yaliyotangazwa siku chache tu zilizopita. Yuko kwenye pilka-pilka za kujitayarisha kutoa vichekesho kwa baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kamuri ya kaunti ya Kiambu. Taaluma ambayo inamletea riziki ya kila siku. Solomon vile vile anayotajiriba kwenye mchezo wa kandanda katika nafasi ya mlinda lango, mchezo ambao anaamini utamfaa maishani na kujipa riziki kama Mkenya yeyote yule. Watu mabuge wanakuja, MP wanakuja, yani mahali fulani. Sasa naitwa kama mi MC, na sasa naenda natoa ujiga wangu, wanafurahia hapo. Katika bado naenda katika wedding nakuwa MC, yani harabe katika sherehe fulani fulani. Gadson Waineina naye ameamua kuwa dereva wa pikipiki tangu kukamilisha masomo ya sekondari. Yeye huyafaa maisha yake na mapato ya kazi hii licha kupata alama ya E kwenye mtihani uliopita wa KCSE. Sera za mfumo wa masomo ya ufundi nchini za mwaka 2012 zinaonyesha kwamba kuna taasisi za mafunzo ya ufundi 697 nchini. Ningependa kuambia wenzangu wenye tufanya nao exam, there is an opportunity in it all. Sababu hata mimi niko na opportunity. Na licha kulaumiwa kwa mtaala hafifu, huenda utendakazi wa vyuo hivyo utaanza kuonekana, na haswa mwaka huu ambapo idadi ya wanafunzi ambao wamepata alama ya C+ kwenda chini imeongezeka. Kwa waliobahatika na talanta kama Solomon na Gadson, watalazimika kukaza kamba ili kuyaboresha maisha yao. Ingawaje katiba ya mwaka 2010 imeruhusu ugatuzi wa vyuo vya mafunzo kwa vijana, serikali za kaunti zimeonekana kutotilia maanani swala hilo. Na sasa swali ni je, hatma ya maelfu ya wanafunzi waliopata alama ya E kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa ni ipi? Sisi leo KTN Leo, Nairobi.